Kenya ni nchi kubwa. Katika Kenya hii, munafaa kujua, mukijua ya kuwa, sisi kama wafugaji, tumekuwa tukibaki nyuma, sera hazituangali, miendeleo yote inabakisha sisi nyuma. Baba, ningekuambia hivi. Wengi waliongea, wameongea juu ya usalama sana. Watu wa Isiolo, hawajawahi kwenda kupiga watu katika sehemu zingine. Ni wa Isiolo wanakuja kupigwa hasa watu wa Marti na majirani. Na tunaomba usalama, uimarishwe, usimamie. Sehemu ya kom, si maneno ya mining peke yake, mining ni muhimu. Lakini hata hiyo grazing area tunaenda kukosa kwa sababu tunasukumwa nje. Ikiambatana na mambo tunaambiwa ni maendeleo na ni conservation, lakini sio conservation. Ni mpango ya kusukuma sisi nje. Tujue hivyo. Jambo la pili, watu wamenena, wamesema ya kuwa hatuna barabara. Ni kweli, hatuna lami. Najiunga na wenzangu, tafadhali, hii barabara kilomita 200, tusaidike, tujengewe, ili hata sisi tukae kama Wakenya wengine. Ninajua ya kuwa ile daraja ya Gotu ulichangia sana, lakini barabara si kamili ikiwa tuna hiyo daraja peke yake. Naomba tuendelee na hiyo. Baba, nilipokuwa chairman wa Universities Fund, niliona sheria inasema kila county ya Kenya iwe na university yake. Isiolo hata middle level college haina. Tunaomba chuo kikuu. We want a university. Infenmo infe university. Is university in ujar fenmo infe. Tunataka hivyo. Watoto wetu wasome. Tupate kazi. Na tuendele mbele. Baba, siku yangu nyingine. Leo nitaachia hapa. Na kushukuru sana. Na kuomba urudi tena.